Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, wateule wa Mungu, watu wa Mungu wenda mbinguni. Ninaitwa Yusufu Daudi Chironi, niko hapa tena. Ni usiku mzuri uliopendeza. Ni wakati ambao tumepata neema tena machoni pa Bwana. Ni wakati wa upendeleo tena machoni pa Bwana kutupa neema ya uzima. Ninataka niseme na wewe usiku wa leo. Ninataka nisemeshe nafsi yako. Ninataka nizungumze na akili yako sasa. Ninataka niwaambie moyo wako maneno machache sana. Yamkini usiku mzima wa leo umekaa mahali ambapo penye utulivu, mahali ambapo hapana utulivu, kwa ajili ya kutafuta amani ya moyo wako. Kwa sababu gani unatafuta amani ya moyo wako? Viko vitu vinakusumbua katika akili yako. Viko vitu vinakusumbua katika moyo wako. Viko vitu vimekuweka uwe bize katika kutafuta pumziko la amani, pumziko la akili, pumziko la mwili. Lakini ngoja nikwambie ya kwamba usiku wa leo ninataka niseme na moyo wako. Usiku wa leo ninataka niseme na nafsi yako. Ninataka niinue imani yako iliyoshuka chini. Kuna wakati umejaribu kupambana kwa hali yoyote. Umetumia nguvu, akili, ufahamu, maarifa. Hata katika swala la maombi umejimimina. Katika mikesha umekesha ukiomba ili uweze kufanikiwa, ili uweze kuvuka hapo ulipo, ili uweze kuondoka hapo ulipo, ili uweze kupiga hatua ya pili kutoka hatua ya kwanza ya hapo nyuma. Lakini umekuwa ukishindwa. Kila ukitamani kuendelea mbele unashindwa. Kila ukitamani usongee ndio unarudi nyuma. Kila unapotamani uwe na hali nzuri ndio mambo yanazidi kuharibika. Haina haja ya kuumiza akili. Haina haja ya kwenda katika kumbi za starehe kwenye mamiziki ili kuipumzisha nafsi yako. Haina haja ya kujitenga. Ngoja nikuambie usiku wa leo, Bwana anataka kusema na wewe juu ya neno hili. Bwana anataka azungumze na wewe kupitia maandiko yake matakatifu. Bwana anataka ainue imani yako, kwa maana amekutazama na kukuona jinsi unavyotaabika na kuitabisha nafsi yako, jinsi unavyouchosha mwili wako, jinsi unavyoichosha akili yako kuwaza, kufikiria ni jinsi gani utatoka hapo ulipo. Lakini kuna vitu ambavyo unakutana navyo katika maisha, lakini kuna vitu ambavyo vinaishi katika maisha yako, lakini na wewe huvipendi, huvitamani, na unatamani uepukane navyo, lakini vimekung'ang'ania na unatamani uviache, lakini umeshindwa kujinasua katika hiyo mitego. Umeshindwa kuchomoka katika hiyo hali. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, nguvu zako za mwili hazitatosha kukusaidia. Akili yako haitatosha kukusaidia. Maarifa yako hayatatosha kukusaidia kutoka katika hiyo hali. Ili uweze kufanikiwa unahitaji jambo moja tu. Ili uweze kutoboa katika hiyo hali unahitaji jambo moja tu. Ili uhitaji kuvuka na kupiga hatua moja kwenda mbele unahitaji neno moja tu. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, nimekusogezea leo ujumbe huu. Nimekuandalia leo video hii ili uweze kuvuka, ili uweze kukusaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwa nini mambo yako yanakwama? Kwa nini kila unachokifanya hakifanikiwi, hakiendelei? Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, nataka tusome katika kitabu cha Yeremia sura ya 10 na mstari wa 21. Tuone kwa nini kila unachokifanya hakiendelei. Kuna watu hapa na wenyewe kuna mambo yao yalikwama. Kuna watu hapa kuna vitu vyao vilikwama kama wewe mambo yako yalivyokwama, kama wewe vitu vyako vilivyokwama. Sasa ngoja nikwambie kwa nini hawa watu mambo yao yalikwama, ili uweze kujua na kufahamu kwa nini na wewe mambo yako yanakwama. Nitakusomea kitabu cha Yeremia sura ya 10 mstari ule wa 21. Neno la Bwana linasema kwamba kwa sababu wachungaji wamekuwa kama wanyama, wala hawakuuliza kwa Bwana, basi hawakufanikiwa na makundi yao yote yametawanyika. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Mungu linasema basi wachungaji hawakuuliza kwa Bwana. Kila walichokifanya walifanya bila kuuliza kwa Bwana. Unapotaka mambo yako yafanikiwe, unapotaka kuvuka, uwe mtu wa kumshirikisha Mungu mambo yako.
Je, kila unachokifanya unamshirikisha Mungu? Uwe mtu wa kumuuliza Bwana. Kila unapoanza hatua yako, kabla hujapiga hatua, muulize Bwana. Kila unapotaka kufanya jambo lako, kabla ya kufanya, muulize Bwana, hili jambo ninalotaka kulifanya Bwana, je, ni jambo lenye kukupa utukufu? Hebu Bwana nisaidie, ili Mungu akusaidie. Lakini Mungu anasema ya kwamba mimi nitasema na ninyi katika mioyo yenu kwa kutumia amani, kwamba yeye atazungumza na wewe juu ya hilo jambo. Kama limepata kibali, ataweka amani yake ndani ya moyo wako ili uweze kufanya jambo lako. Sasa haufanikiwi mara kwa mara kwa sababu sio mtu wa kuuliza kwa Bwana. Mambo yako unayafanya kwa kutegemea akili zako, unafanya kwa kutumia uzoefu, unafanya kwa kutumia ushauri wa kibinadamu, unafanya kwa mtazamo, kwa kuhisi, kwa mazingira, kwa hali ya kawaida. Lakini ngoja nikwambie, ukiwa mtu mwenye tabia ya kuwa unauliza kwa Bwana,